warumi sura ya 4 tutasoma kuanzia mstari wa 17b mpaka 21 tutasoma wote moja mbili tusome Five, one, ofi na sifa tunajifunza imani itendayo kazi imani itendayo kazi au imani iliyo katika matendo imani sio maisha tuliyochagua imani ni maisha tuliyopewa hakuna mtu mwenye kuweza kumfikia mungu kwa habari ya kujua vitu vizuri yeye mungu aliyeumba vyote anajua nini kilicho bora nisikiliza kwa makini ulimwengu una mifumo yake ya kufanya mambo na hakuna mfumo wa ulimwengu ambao mungu haujui lakini moja ya vitu ambavyo mungu hakutupa tuviingie ni mifumo ya ulimwengu anasema msifatishe namna ya dunia hii bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu ili mpate kujua mapenzi ya mungu ya kumpendeza imani ni maisha bora kuliko maisha yoyote ambayo kiumbe amai kuishi naanza kuongea hatua mungu imani ni maisha ya daraja la kwanza <laughs> imani ni maisha ya daraja la kwanza mwambie jirani yako unaishi maisha ya daraja la kwanza angalia alivyokataa mwambie tena unaishi maisha ya daraja la kwanza mungu ndiye aliyeona kwamba inakupasa uishi maisha ya daraja la kwanza ukiwa na mwili huu hapa watu wanafikiri maisha ya daraja la kwanza tutayaanza baada ya kufa kama haunayo sasa hata baada ya kufa utakuwa nayo sema amina kubwa yesu alikuja duniani ili atuokoe ili, ili mifumo ya umilele ianze tukiwa katika mwili atuanze mifumo ya umilele baada ya kufa tunaanza mifumo ya umilele baada ya kuingizwa kwenye neno e, naongea ni mungu aliyechagua uishi maisha ya imani hayo ndio maisha bora ni maisha bora kuliko maisha ya wafalme ni maisha bora kuliko maisha ya mtu mwenye fedha ni maisha bora kuliko maisha ya mtu mwenye sifa ni maisha bora <laughs> anasema fungua habakuki habakuki sura ya pili mstari wa nne habakuki miza jirani yako mwe kusoma kitabu kinaitwa habakuki <laughs> mwingine anasema kimo mkweli habakuki umefika watu wa mungu <laughs> tutasoma sasa moja mbii tusome biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani sikiliza fundisho halijengwi likawa fundisho kwa andiko moja unapoona ili ni fundisho lina balance unaweza ukalikuta limethibitishwa zaidi ya maandiko mawili matatu mpaka manne mungu anasema wewe ni mwenye haki maisha yako yatakuwa ni maisha ya imani sio kwamba mungu alitaka utoke juu uende chini au utoke wastani uende chini lakini mungu alitaka utoke popote ulipo uende kwenye daraja lake maisha ya imani ndi maisha bora mwambie ndugu yako ninaishi maisha bora kuliko maisha yoyote niliwahi kuyaishi angalia mnavyokataa mwambie tena naishi maisha bora kuliko maisha yoyote niliwahi kuyaishi. Mm, na, kuyaishi maisha ya imani ni maisha yanayokuingiza kutumika kwenye akili ya mungu maisha ya imani ni maisha yanayokuingiza kutumika mahali pa akili ya mungu ndio maana katika haya maisha tu ndipo unakuta mungu anatuambia hakutakuwa na neno ambalo halitawezekana kwenu hakutakuwa na neno ambalo halitawezekana kwenu hakuna mfumo wengine wa maisha ulioweza kudiklea kwamba hakutakuwa na neno aliwezekani kwenu mifumo mingine yote ina limitations. ina mpaka kuna mahali inaishia <laughs> kuna mahali mambo hayaendi tena kuna mahali kitu hakiwezi kutokea lakini sio mfumo wa imani anasema ukiamini hakutakuwa na neno ambalo halitawezekana kwako hebu mpigia mungu makofi kwa ajili ya hilo naongea na watu mahali hapa naongea na watu mahali hapa kuna mahali mungu kuingize mchana wa leo sikiliza anasema akuta kuwa na neno ambalo haliwezekani kwako kama vile mungu alimuuliza sara akamuuliza sara kwa sababu sara alikuwa amefika mwisho kutokana na mifumo mingineyo aliyokuwa akiendea hey mungu alipokuja kwenye maisha ya sara sara akiwa tasa wa miaka tisini Oh my god <laughs> mungu anamjia anamwambia je yeah, kuna neno ambalo haliwezekani kwa mungu neno gani ilo gumu ambalo mimi mungu siliwezi neno gani ilo gumu ambalo mimi mungu siliwezi sasa huyu ni mungu anaongea lakini mungu tena anarudi anasema anatuweka mahali pake anasema hakutakuwa na neno ambalo haliwezekani kwenu my god <laughs> jehova hebu jiangalie jiangalie jiangalia kutokea chini mpaka juu sema hakutakuwa na neno ambalo haliwezekani kwangu hiyo ni akili ya imani ni akili ya imani pale wanadamu wanapoishia ndipo walio na mungu wanapoanzia unapokuwa na neno la mungu <todiloguzi> oh my jesus ukaliingiza kwenye matumizi ya maisha yako ndivyo unaitwa una imani toka sawa imani sio kujisikia imani ni kitendo mungu amesema nini <laughs> nina alichokisema mungu na kukiishi moja kwa moja ninaanza kuhesabiwa kuwa ni mwenye imani naomba nielewe vizuri sana kwenye kitabu cha mwanzo kumi na mbili mstari wa kwanza mpaka wa nne unamzungumzia ibrahim ibrahim kabla ya imani na hapa tunamuona ibrahim baada ya imani o oh my god ibrahim kabla ya imani alikuwa ni mtu wa kawaida sema kawaida mtu anayelalamika mtu mwenye hofu zake mtu kata tamaa mtu akujiona awezi anayefanya kawaida hatofautiani na wengine ni kawaida lugha zile zile mawazo yale hakuna kwenda zaidi ya lakini baada ya mungu kusema na maisha ya ibrahim <todicum> mungu akamwambia ibrahim nitakukuza <todicum> nitakukuza na utakuwa taifa kubwa nitalikuza jina lako na kukubariki nimekubariki na kila akubarikie atabarikiwa na atakaye kulaani atalanika yani kwenye maisha ibrahim <todicum> <todicum> unachomfanyia akina madhara kwake na madhara kwako uko vizuri uko vizuri hebu jitikisa ambie nina imani mimi ni mtu wa imani maisha ya ibrahim yalibadilishwa na imani alipoweka moyo wake kukubaliana asilimia mia moja na alichokisema mungu ibrahim maisha yake yakabadilika <laughs> waliomwona zamani na waliomwona sasa wanashangaa ni vitu vili tofauti ibrahimu akawa ni ushuuda unaoishi kwa sababu ya imani tuko vizuri huyu mtu akawa mkuu mno watu wa mungu imani inakuza imani inakuza hapo ulipo oh my god kwa imani kwa hatua ya imani wewe ni kitu kikubwa mno wewe ni kitu cha kushangaza mno wewe unatisha mno mm, angalia nireti ni ni prophetic, prophetic. kama vizuri haleluya ebu siruhusu akili wa mtawanyiko acha waondoke na kitu chako mahali hapa ibrahim akawa ni gumzo ni gumzo wafalme wanamzungumzia wakuu wanamzungumzia watu wa klasi zote wanamzungumzia lakini haikuwa kabla ya imani lakini alivyo aply imani ndivyo unavyomwona mtu mmoja anakuzwa ninamuona mtu mmoja anakuzwa mtu mmoja anakuzwa mtu mmoja anakuzwa nini kilitokea ibrahimu alianza kuishi kwa akili ya mungu <laughs> akili ya mungu ni ipi uskia ukasema niende amerika kuitafuta akili ya mungu ni ipi akili ya mungu ni neno lake kwa unatakiwa uelewe mifumo ya dunia itakufanya tu uwe kama dunia inavyotaka lakini ukiapply mfumo wa mungu mambo yanabadilika mambo yanabadilika na ninao shuhuda mchana wa leo kuna mambo yanakwenda kubadilika kwenye maisha yako katika jina la yesu sikiliza ukitumia ukitumia when you apply common senses you have the results of common things utapata matokeo ya kawaida kwa sababu kawaida inazaa kawaida lakini <laughs> ukitaka uwe na matokeo tofauti tumia kisicho cha kawaida ambayo ni neno la mungu na unapolitumia linaitwa imani sikiliza hautabadilika na kuwa mkuu kwa sababu unakuja kanisani jirani yako hapo ulipokaa ni hatua tu moja lakini hatua ya nini umesikia nini umesikia na nini unafanya kutoka ulichokisikia ndio chenye nguvu ya kufanya wewe uwe na matokeo tofauti watu wa mungu tumechoka matokeo ya kawaida na leo niko hapa kuyakomesha matokeo ya kawaida nayakomesha matokeo ya kawaida nayakomesha matokeo ya kawaida nayalaani matokeo ya kawaida nayashusha matokeo ya kawaida si yataki kwenye maisha yan nikiwa na matokeo ya kawaida ninasomeka wa, <laughs> ni wa kawaida na nikishakuwa wa kawaida namtisha nani <laughs> tofauti yangu inakuwa mimi naingia kanisa ya la kilokole lakini sina tofauti na wao nasema nakomesha ukawaida katika jina la yesu nakomesha ukawaida katika jina la yesu acha uwe gumzo haleluya mlienda pamoja mkalima pamoja hey. lakini matokeo ni tofauti matokeo ni tofauti habari ya isaka ilishangaza mataifa maana ukweli kabisa mahali ambapo wengine wote walikatia tamaa Thank jina Yesu. namwona mtu mmoja amekuzwa namwona mtu mmoja amekuzwa mtu mmoja amekuzwa namwona mmoja amekuzwa Na yeah. god kama kuna miti mirefu utakuwa mti mrefu kuliko wote <laughs> utakuwa unaiangalia mingine kutokea chini unaiangalia juu ukiangalia kwa chini hiyo ndio fungu lako mchana wa leo nasema hilo lako mchana wa leo waleo fungu fungulako mchana wa leo imani ni maisha wababe sio maisha <laughs> Kusa, awa watu wa kawaida hao watu hawajui kuzuiliwa yaje mashetani yote yafunge njia zote njia itazaliwa mahali hakuna njia nakwambia walaani laana zote kila laana ikija mbele yako inageuka kuwa baraka muulize balamu atakwambia hawezi <tiparikia> kulaaniwa aliyebarikiwa mtu aliyetembea kwa imani anatisha anatisha na amchana waleo ndivyo ulivyo katika jina la yesu nasema ndivyo ulivyo katika jina la yesu acha utishe mbele ya madhabau ya mungu sikiliza kilichomfanya ibrahim awe mkuu hakuondoka nacho kilichomfanya ibrahim awe mkuu ndio mungu ametuletea ametupa nasema mwenye haki wangu ataishi kwa hicho ataishi kwa imani ataishi kwa imani ili uwe na matokeo ya watu wa mungu hakuna matokeo ya kimaajabu nje ya imani hayapo oh, glory mpe bwana makofi yanayostahili mpe bwana makofi yanayostahili imani inazaliwaje imani inazaliwaje warumi sura ya kumi warumi sura ya kumi na leo napindua utaratibu kitabu inathokiwa kisomwe wiki hii ya maombi warumi kitabu cha warumi ndonatakiwa kisomwe wiki hii na nataka uweke macho yako warumi moja mpaka warumi sita alafu warumi saba uweza ukaiangalia vyovyote lakini ukifika warumi nane weka macho na mnani mnanibad ukifika warumi kumi weka macho miguu na mikono lazima kitu kitokee okay. umefika warumi kumi kumi na saba warumi kumi mstari wa kumi na saba tutasoma wote mmoja mbi tusome imani aina vyanzo vingi my god imani haina vyanzo vingi imani chanzo chake sikia neno la kristo wezi ukasema unasikiliza mazingira ukawa na imani ukisikiliza mazingira utapata hofu ukisikiliza shida utapata shida ukisikiliza mauti utapata mauti ukiusikiliza ugonjwa unaukomaza ugonjwa ukiusikiliza umaskini unakuwa kabisa fukara anasema imani chanzo chake ni kusikia neno la kristo mwambe jirani yako mtikisi mwambe imani chanzo chake ni kusikiano la kristo Go imani chanzo chake sio maombi <laughs> maombi ni matokeo ya mtu kwa imani ikiwa sisiki neno la kristo siwezi nikatokea popote nikawa na imani yaani usijifikirishe kwamba unaweza tu ukawa na imani usijifikirishe unahitaji kuelewa kanuni inayokuingiza kwenye imani oh my god <laughs> kusikia nilipokuwa nafundisha utukufu wa kusikia nilikuwa ninaelewa nini kinafuata kama hakuna nguvu ya kusikia hakuna kuweza kuishi imani haiwezekani oh my god unajua mambo ya mungu hauwezi kupandia kupandiajuwa huwezi kupandia tu juu kwa juu mambo ya mungu yana taratibu zake my god kwa lazima ifike mahali utambue ili niwe na imani nini nifanye ninapokosa kusikia sauti ya mungu najiweka matatani kwenye maisha ya ukuu najiweka matatani na kama siwezi kuisikia sauti ya mungu nitakaribisha kusikia vinginevyo ambavyo vitazalisha hofu na mateso kwenye maisha yao lakini ili niweze kudhibiti milango mingine inayo nitafuta niisikilize <laughs> lazima nijitoe watu wa mungu swala la kusikia ni swala la kuliombea dunia nataka uisikie mashetani nataka wasikie mazingira nataka uyasikie kila unachokiona kinataka atensheni yako lakini utajiepusha na miito yote inayotaka wewe uisikilize pale utakapojikita kuisikia sauti ya mungu hapo ndipo utakapoona imani inazaliwa oh, glory to god mpe mungu furaha na sifa watu wote ulioona wanaishi katika imani hawakuwa wavivu kwenye kusikia nilisema mara ya mwisho kusikia ni ofisi unatakiwa kuacha mengine yote ili upate kusikia watu wa mungu kuja kanisani hakumaanishi kusikia kusikia kunahitaji mpango wa mkakati <gulia> kwa nini mungu vyote alivyonavyo na alivyo amevificha kwenye maneno Siki, huwezi ukajiingiza kwenye mfumo wa akili yake kama ausikii utajikuta una jinla la kuwa hai lakini unaishi maisha ya kufa kwa sababu tu usikii nataka nikuambie god namwona mtu mwenye mamlaka ya kusikia namwona mtu mwenye mamlaka ya kusikia mi yenye nguvu kabisa ninaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. adui ni mbaya mahali anaweka mitego yake kama hauna ufahamu hautaelewa kama undo mtego unachokipuuzia ndicho chenye siri yako kwenda juu lakini kile unachokipa nguvu na heshima hakina uwezo wa kupeleka popote lakini adui ana unakipa nafasi na nguvu kile ambacho hakupeleki popote na inapofika mungu anataka kuingiza kwenye maajabu unapuuzia <laughs> leo kwa jina la yesu natamka unazijua ila zake unazijua ila zake hata kutega mtego wowote pale unapotakiwa kushinda unapotakiwa kuvuka mungu anapoleta njia anayo kutoka utaelewa no maana alipokuja yesu vile alivyokuja <laughs> wakasema hawezi kuja hivi <laughs> mfalme wa wayahudi aje kwa njia hii lakini njia za mungu sio njia za wanadamu sio njia za wanadamu kuna vitu mungu anavileta kwako ili uvuke kwa njia nyepesi lakini kama hauko aware kwamba kwa hii ndio njia mimi kushinda utabakia kwenye mtego my god kusikia ni kitu cha muhimu kwenye maisha kwa sababu hicho ndicho nachokuingiza kwenye maisha ya imani na imani ndio maisha bora my god mpe bwana makofi shere na shangu mpe bwana makofi sherehe na shangu Aa, nasema mshangilie bwana efse tuangalie siwezi kwenda kila mahali lakini kwa sababu mungu anatupa neema ninamwamini mungu kwa ajili ya mambo makubwa sana wiki hii sikiliza imani kwa kuwa ni utajiri mkubwa kuna upingamizi mkuu katika kuingia maisha ya imani nikitumia lugha rahisi niseme moja ya mambo ambayo maadui wengi wanainuka ili usifanikiwe kwayo ni imani Iman na maadui wengi lakini the way au maadui anavopereti hawezi kujua kama ni adui sasa nataka tuangalie maadui wanaozonga wewe kuyaishi maisha ya imani maadui wanaokuzonga wewe ili usiyaishi maisha imani namba moja watu wa karibu yako watu wa karibu yako mauliza jirani yako we una watu wa karibu anao sikiliza mara nyingine huwa kuna kitu kibaya kwa unayempenda kuna mara nyingine kuna kitu kibaya ndani ya huyo unayempenda kwa sababu anaweza akatumika vibaya ili usiende lakini kwa sababu ni mtu wako wa karibu wewe unachukua hatua ya kuchukua kila kitu ijapokuwa ni mtu wako wa karibu kwa sababu ya maisha ya imani kuna mambo lazima uyachuje uyachujehaleluya hey, mwambie jirani yako hivi una ujasiri wa kuchuja mambo ya mtu wako wa karibu watu wa mungu kuchuja mambo ya mtu wako wa karibu ni akili tena sio akili ya kibinadamu mambo ni elewe kuna mtu anajua kabisa umefika hapo kwa mgongo wake umefika hapo kwa mgongo wake anajua anauhakika na we unajua alitoa fedha zake akulala alikuwa anavua uvae mtu kama huyo akisema una hivi unachujaje unachujaje sinabidi si uchukue kila kitu maana hiyo ndio namna ya kumuheshimu unabidi uchukue kila nachokisema kiambia mwanangu miaka helahi na tano ndo hiyo mwanangu hey! mtu wa karibu mwamb io mtu wa karibu huyu <laughs> mtu wa karibu anakujua fika anakujua kwa anajua abonyeze wapi ili kitokee nini anajua nafikiri bila akili ya mungu unaweza ukachuja mambo ya mtu wa karibu sikiliza daudi asingemua gliatiasingemua goliati asinge kuna mali daudi aitakiwa ndo aishie baba yake amemtuma ukisoma mwenyewe samueli wa kwanza mm -hmm, sura ya kumi na saba na samueli wa kwanza sura ya kumi na saba ndo usome pia wiki hii sasa wewe mwenyewe utajua muda wako Hallelujah. samueli sura ya samueli wa kwanza sura ya kumi na saba unajua usome hiyo kitu hapo kwa roha mtakatifu <laughs> my god sikiliza huyu kijana daudi alipofika akaanza kuulizia jamani hiyo kitu goliati ni nini <laughs> mnaweza nikaiondoa naweza nikaiondoa tu ni nini sasa wakati anaongea goliata akatokea hata huyo alikuwa anaongea naye akakimbia akaendelea kushangaa daudi akaanza kujielezea niliwahi kuua dubu na niliwahi kumnyonga simba kwa mikono yangu nilichukua manyoa ya simba nikayageuza yailalakama yamelala hivi mi nikayapeleka kuambaye nikaziba uso wake nikamnyonga simba kwenye mikono yangu <laughs> oh my god akasema huyu kitu goriati mfilisti asiyetaliwa ni nini hata yatukane majeshi ya mungu wa israeli ni nani nitamfanyia viaka layofanyia dubu na simba ka vizuri sasa nazungumzia mtu wa karibu kulikuwa na kaka yake naitwa eliabu anamjiwa eliabu alimtawaza daudi Eliabu alimwogesha daudi eliabu alimlisha daudi kuyachuja maneno ya mtu kama huyo nahitaji nguvu haleluya hey, Mwambie jirani yako ni nao watu wa karibu mtu anakwambia ulichotoa kinatosha kwanii uendelee kutoa si unajiviki yani we kila hela yako kanisani kila hela yako kanisani huoni ni shida fanya mambo yako na wewe uchuja mambo ya mtu anayekujua inahitaji akili nyingine sio akali ya kawaida utakuwa tu na utapumzika tu asema amenipa ushauri mzuri hata hivyo ananipenda amenipa ushauri mzuri ni ushauri mzuri kuacha icho kisema bwana ufate mifumo ya ulimwengu ni ushauri mzuri unachujaje tunapochuja hatugombani nao tunapochuja hatuondoe heshima yao tunapochuja hatuondoe mapenzi yao kwetu wabaki hivyo hivyo lakini mechuja <coughs> hey, mpe bwana kee sifa <coughs> naona watu wako mbali watu wako mbali wanawafikiria wa karibu yao mtu kusomesha mpaka chuo kikuu degree ulionayo kuna jina la mtu linasomwa huyu <laughs> yani ile yangu ya kwanza nikipata lazima nimpelekee kwa sababu kama sio huyu sasa aongee <laughs> atakaoliongea linafika paa kwenye utumbo wa ndani wa ndani ya ndani alafu unabakia hapo Wanasema mungu ataelewa mwenye baadaye ngoja nimpendeze huyu hapa hey! nataka nikuambie watu wa karibu wanaweza wakatumika ili usiishi imani <laughs> ni kweli amekusomesha ni kweli amekutawaza ni kweli amekuogesha je ni kila kitu hey god <laughs> ebu mshukuru mungu ajili ya watu wako wa, wa karibu mpe mungu makofi ya wa, wa kwa karibu mpe mungu makofi wa wa kwa ajili ya watu wako wa karibu ilipotokea daudi anafanyiwa maneno ya makatazo ili asiendelee <laughs> fikiria ni nani kama daudi angerudi ni nani angemua Goliath? hivi goliati, <laughs> goliati alivoangamia ilikuwa lifaida ya daudi peke yake hata eliabu alifaidika <laughs> oh my god unaangalia una jicho la tai unaangalia mbali kwamba nikiishi imani hata aliyenisaidia atasaidika oh god kuna mambo unajua uchuje daudi akachuja akaambiwa hivi daudi umeviacha vikondoo vichache baba yetu umevyacha ukaja huku ili uangalie vita hivi daudi ni hata lini utaendelea na kiburi chako kijana ni, ni hata lini ni hata ah, lini daudi akasema kwa neno baya neno baya daudi alipoona kwamba anachokisema sio neno baya hey, haleluya anachokisema sio neno baya ikabidi aacha kumsikiliza eliabu akaenda tena akaanza kuelezea na kuelezewa nini kinatokea na nini kifanyike ili goriate aondoke hivyo nataka nikwambie unataka kuwa na nguvu ya kushughulika na watu Wasiwe wa karibu wasiwechachwe ya kutoa kwenye maisha ya imani neno lao sio faina neno oh lao sio faino unaye mungu unayetakiwa kumpa imani yako ambaye yeye ndo faino say. akisema hakuna mwingine wajua anasema akisema imetiwa muru kwamba ni kweli alipoangalia daudi akaona kwamba na ya mwanadamu hata kama ni wakaribu yangu na naya acha la mungu lisimame god, oh god. Oh god. Na mpaka leo aliweka historia aliyoiweka hmm. daudi akaanza kuweka mambo ya ajabu mambo ambayo sio ya kawaida kwa sababu aliacha kuwapa wanadamu masikio yake my god na hiyo iko kwenye maisha yako katika jina la yesu nasema iko kwenye maisha yako katika jina la yesu wewe mtu wa imani atukuchaguliwa karibu yako kwa karibu yako inategemea mazingira na hali ya jinsi ulivyozaliwa na kukua na kuendelea na ulikopita unajikuta kuna wote unajikuta lazima uwenao unao, unao. <hihim> lakini hawatakuwa kongwa kwenye maisha yako ya imani hawatakuwa kongwa na leo tunawaondoa hawatakuwa kongwa hawatakuwa kongwa na utakuwa na hekima na akili namna ya nayo utakuwa na hekima na, na akili namna ya kuchuja maneno yao katika jina la yesu mpe bwana sherehe na furaha <laughs> skizakmakii ibrahim hakutoka arani kwa sababu ilikuwa inawezekana miaka sab <laughs> jirani mliza jiraniyakona miaka mingapi unajua vitu vya ajabu kitu ambacho watu wanafichaga ni miaka alafu mtu wa kifa cha kwanza kuonekana ni miaka <laughs> pale address kwamba alizaliwa na akafa wanafichaga unafisha, miaka na mshahara siu kuna nini neko, no miaka mingapi <laughs> ninimiakando nimemshangaa huyu mama mwenyekiti magdalena kaniambia mama nimekuambia miaka yangu lakini naomba usiiseme pale <laughs> hii miaka ina nini miyo kwangu mi, mi, mi nimeshaambia nimefikisha miaka judge yourself Yeah. mwezi wa tatu nifikisha miaka hamsini <laughs> wkisema mi mdogo mkubwa ukisema mimi na miaka hamsini ya kuzaliwa sijatunga nina cheti cha kuzaliwa oh my god sikiliza <laughs> ibrahim akutoka arani kwa sababu ilikuwa inawezekana kila mtu aliona ni upuzi kwa sababu lazima mtu uulizwe unatoka unaenda wapi lakini utoke alafu uende mahali utaonyeshwa o <laughs> oh my god dunia ytenafaa nini lazima ikucheke kwamba unatoka alafu huna mwelekeo unaenda mahali mungu atakuonyesha na unafika mahali mungu anakuonyesha jangwa yani safari yote maumivu yote adha zote vita zote ufike mahali mungu anafanya nini anakuonyesha jangwa lakini jangwa ikiwa ndani yake una mungu ni jangwa tena hey, mpe bwana kelele na sifa mpe bwana kelele na sifa sikiliza hata ibrahim alipingwa alipingwa ndio unaona ibrahim akutoka ukienda kusoma matendo ya mitume saba hakutoka mpaka siku baba yake amekufa <laughs> god naamba nielewe vizuri maisha ya imani yanaweza yakazuiliwa kwa sababu kuna mtu wa karibu nani wa karibu yako anaongea nini anafanya nini <laughs> My God kwa sababu huyu wa karibu kama amjui mungu ndiye huyu ambaye anaweza akatumika maana muona mtu wa karibu ni wa muhimu sana maana muona adam tunda lilipokuwa mikononi mwa eva hakuuliza swali mtu wa karibu historia adam ilikomea pale kwa sababu ya mtu wa karibu akuchuja hey. haleluya mwambie jirani yako ni majira ya kuchuja mambo yanatoka kwa mtu wa karibu ndio na mpenda ndio na ndio namkubali lakini sichukui kila kitu mpe bwana sherehe na sifa nisikie kelele na shangwe shangwe haleluya adui wa pili adui wa pili wa kuyaishi maisha ya imani uhalisia wa mazingira uhalisia wa mazingira hali halisi ya mambo yanayokuzunguka uliza jirani yako Wewe unazungukwa na mito unazungukwa na bahari unazungukwa na miba unazungukwa na moto unazungukwa na nini mwenzangu kwenye mazingira yako kuna nini muulize muulize amnaga vificho watu warooni ana maficho sasa nataka tumalizie tulisoma passage ya kwanza Warumi rumi 4 17 mpaka 21 ni muhimu sana hapa kwenye hii passage kuna mambo tunayaona yalikuwa kwenye maisha ya ibrahim hayo yaliyoonekana kwenye maisha ya ibrahim yanaweza kuonekana kwa mtu yeyote kwa namna yako haleluya tunaposema uhalisia wa mazingira ni yale mambo tata mambo magumu vitu avieleweki mambo ya kutisha mambo ambayo yanaonekana sugu lakini hapo kwenye mazingira yako lakini wewe sio wa kwanza wewe sio wa kwanza mwambie jirani yako mazingira ulionayo wewe sio wakwanza mazingira yapo kama yalivyo lakini haya mazingira unaoyaona yapo ili mtu wa imani awe na chachu ya kuishi imani ili mungu atukuzwe haya mazingira ayapo ili wewe uone na kutembea sawa sawa na aya mazingira ili uanguke na upate madhara haleluya sikiliza naenda kumalizia ibrahim alikuwa na mazingira mengi moja ya mazingira yake aliitwa jina nalo aliitwa jina nalo ukisikia neno abrahamu <laughs> anazungumziwa baba wa mataifa mengi tafsiri wakati mungu anamwita wewe ni baba mataifa mengi ibrahim hakuwa hata na uwezo wa kuzalisha mtoto ko ibrahim akati anasema mimi ni baba mataifa mengi kila mtu alikuwa anangua kicheko jamani mzee anazeeka ana, ana vibaya mzee huyu naona anaanza mental. huyu mzee anazeka akili zake naona zimepinda alikuwa anajiita ana, ana, ana anajitambulisha kwa utambulisho unaonekana hewa kwenye maisha wengine lakini mungu amesema wewe ni baba wa mataifa mengi ila mazingira yako kila mtu anakuona kituko Hmm, kwa mfano unasema mi ni mfano wa ubora <laughs> oh my god mimi ni mfano wa ubora niliwaambia <hazum> watengeneze t-shirt tuvae mfano wa ubora sasa watu wanaangalia ulicho nacho mavazi yako akaunti yako biashara unayofanya nyumba unayoishi vyote vina, vinaonekana haviendani na unachokisema lakini mungu yasema yasiyokuwapo kana kwamba yapo so mazingira yako yanaonyesha wewe ni mtu wa chini lakini mungu nanalake inasema wewe ni mtu wa juu wa daraja la kwanza oh my god hebu tuambiane hebu mwangalia jirani yako tuambiane wewe utafata la mazingira au mungu anachosema najua amba kila mtu atasema nitafuta mungu anachosema lakini my oh my god hey! my god sikiliza ni kuambia vizuri mungu anamwambia ibrahim wewe ni baba mataifa mengi na katika sara uzao wako utazaliwa sara atazaa wafalme sara atazaa masultani sara atazaa wakuu sara atazaa wenye sifa lakini ualisia ni kwamba ibrahim ana miaka mingapi miaaeluya mia. ibrahim ana miaka jesus uko vizuri kanisa la mungu uko vizuri kanisa la mungu ni majira ya kukuzwa nasema haya ni majira ya kukuzwa haya ni majira ya kukuzwa usishangae haya ni majira ya kukuzwa na lazima uende mahali pa juu nasema lazima uende mahali pa juu mazingira yako yatashughudia tu vumbi unaenda mahali pa juu kwa ukae mahali ambao utakie kukaa ikiwa nao la mungu limeshakuja kuja wa natakiwa ujioanishe na ujiweke mungu alichosema sio mazingira anavyotaka haya hmm. mazingira yawe ni chachu ya wewe kutumika katika alichokisema oh una- unaanza kuya hey, haleluya unajua kuna watu wanadharau mwambie jirani yako hata naweza kajifunza dharau ninaweza nipe muda kidogo nikuonyeshe dharau hebu mfanyie kitu kama umekidharau hebu monyesha ukidharau kitu nafanyyeji. msiwe kiroho hivo kuna mambo mna shit allah si mchezemi Oh, <laughs> ukidharau kitu kuna namna mdomo unawekwa kuna namna macho yanaangalia ni medharau lakini idharau zinabakiaga kati ya mtu na mtu udharau mazingira sio watu walioumba kwa sura mfano wa mungu dharau mazingira hey. Hallelujah mazingira ni viumbe hai vinajua vikizarauliwa vinajua kwamba ametupuuzia ijapokuwa tumemaanisha tumemtafuta na kuitengeneza ili tuwe katika maisha yake kwa miaka ishirini lakini napo tumeingia kwenye maisha yake ametupuuzia hey! naipenda hiyo zaidi hebu mpe bwana makofi unayabeba amani chakupuuziwa lazima kipuuziwe <laughs> na mtu wa kuheshimiwa lazima apewe heshima yake sasa usipopuuzia mazingira utajikuta unawapuuzia watu wenye muujiza wako <laughs> so, siongei naye simtafuti simpigii kumbe bwana <laughs> unajua miujiza yako aishuki vitii mungu anatumia watu sasa unaweza kummute mtu mwezi mmoja kumbe amepata mzigo kutoka kwa bwana hey, ili wewe utoke uende hatua nyingine kumbe wewe ndo unabenua mdomo umempuuzia hautapishana hey! na muujiza wako nasema hautapishana na wako hautapishana mujiza wako katika jina la yesu hautapishana na, na mujiza wako yeah. my god watu ni kuheshimiwa hmm. unatakiwa mfurahi kila mtu msalimie kila mtu mpende kila mtu kwa sababu mungu anatumia watu hata hmm. ukisikia hmm. tunabarikiwa kwa baraka za ibrahimu mtu hmm. hmm mungu anaweka ketu kwa mtu huyo mtu my god <laughs> unatakiwa umlete weka mlango wazi ili aingie kwenye maisha yako usiwe sababu ya huyo mtu kwenda mbali kuna mambo yatakiwa weje kwako kabla mwezi wa saba hujaisha lakini hayajaja kwa sababu uwepouzia <laughs> msm anafungua milango kwa watu wote wa mungu nawfungua milango watu wote wa mungu ninawakubali sikiliza mungu amtumii mtu eti kwa sababu mkamilifu mungu anamtumia mtu kwa sababu iko tayari wewe baki kwamba mpaka wewe mkamilifu ndo nitamfungulia mlango hey, god <gulia> Hallelujah. ni majira ya kutembea kwa imani ni majira ya kutembea kwa imani sikiliza huyu <laughs> ibrahimu jinsi alivyo enenda na akaishi mungu akubariki wa elewa watu wa mungu aya maisha mungu ametupa na ndio majira yake ya wewe kuanza uungu ku kuanza kutembea katika akili ya mungu mungu ni majira yake kushangaza ni majira yako kushangaza na akika mungu atakushangaza atakushangaza haleluya atakushangaza atafanya kitu wazazi wako hawajawahi kufikiria atafanya piga kelele kwa sifa na bwana ompe bwana shangwe mpe bwana shangwe mwambie jirani yako watu watu ni wa muhimu sana kwangu nawapenda watu wote nawakubali watu wote najisikia vizuri kwa ajili ya watu wote sasa haya mazingira o oh god haya mazingira ya ibrahim nimesema kwanza ibrahim alikuwa mzee wa miaka mingapi mia moja lakini pili ibrahim mifumo yake ya uzazi ilikuwa imekufa mm -hmm. unanipata mifumo yake ya uzazi ilikuwa iishi ilikuwa imekufa sasa twende kwa sara ya mkini labda yeye atakuwa na uweni biblia inasema hata sara tumbo lake lilikuwa lilikuwaunasema tumbo oh my god ni mambo ya ajabu miguu iko hai mikono iko hai hey. kichwa kiko hai kifua kiko hai lakini tumbo limekufa na huku ibrahim ni hizo zimekufa reproduction zimekufa ko kufa inakuwa kufa ndo mazingira yo muzjin u mazingira yako yakoji mara ya kwako nawezekana pia amezimia mazingira yako yanaonegana tuabda yamekufa ganzi mazingira kul yamekufa yamekufa yamekufaaeluya <laughs> unaona kabisa mazingira yako bado yanapumua unayaona lakini umekata tamaa mpaka mwisho mungu anakwambia haya ndio majira yako mwanangu ya kuinuka haya ndio majira yako nimekufanya kuwa mfano wa ubora haya ndio majira yako ya kuinuka nimekufanya kuwa lioness. wewe ndio jike haya ndio majira yako utatembea kwenye neema ya athrua haya ndio majira yako utakuwa tajiri dollars Hey! lakini mazingira yamefanya nini yamekufa hey! lakini kuna nino la bwana limetoka unaishi mazingira unaishi kilichokufa <gibu> oh my god sijuu watoto wangu siamefanya nini Sio mambo yangu siamefanya nini sina kazi ubarikiwe mazingira yote hayako sawa lakini mungu amesema haya ndio majira yako yakukuzwa nakwambia nitakukuza sio wewe unajikuza mungu anasema nitakukuza hey, ami neno langu ninakukuza ili neno ndo lina pumsi ya kugeuza ya mazingira utaki kubaki unyaya mazingira unatakiwa ubaki mungu alichokisema ibrahimu alipotambua kwamba si mazingira ya kufuata bali neno la mungu kufuata. ibrahimu akaimba wimbo mpya oh, glory to god ibrahimu akaimba wimbo mpya wimbo ukatoka kinywani mwake hey, mwambie jirani yako wa unaimbaga limi iviuelekie kwamba unaimbaga hmm. god <laughs> my jesus huyu ayukoje anaembaga tu kanisani sikiliza mazingira zayakaa vyovyote yaani wakiangalia mazingira yale <laughs> yaanze kuyaona mmechelewa sana mmechelewa mgekuja jana <laughs> lakini huyu mtu ni kitu kingine <laughs> ayaishi tena mazingira anaishi neno la mungu mmechelewa yeah. <laughs> lazima uwe na ushuhuda. na kuwaonyesha mmechelewa unaanza kuimba wimbo katikati ya giza katikati ya mazingira katikati ya udhaifu katikati ya mabaya wimbo unatoka haleluya yeah. yeah. kama sio wewe yeah. ningekuwa aye kama sio wewe ningekuwa wapi e hey baba ume jawa nanema narehe aye umejawa jawa na nan ewe babae ba. hey he. baba baba patoshi hapatoshi mazingira nyeye yanaelewa yanaelewa yaliyokuwa mabaya yatakikwa kuwa mema kwako hey, palipokuwa hakuna ngazi ngazi itatokea kwa sababu ya kile kinachotoka ndani yako sio mazingira ya yalivyo kinachotoka ndani yako kinadabisha mazingira kinachotoka ndani yako kinabadiisha uso mazingira kwa nini ufe taarifa yako wewe ni mkubwa kuliko ya mazingira ulikuwepo mazingira hayapo hmm. wakati huko ndani ya mungu my god mazingira hayakuwapo wewe ulisimama kuumba milima kuumba mabonde kuumba mito kuumba maziwa ukiwa ndani ya mungu so wewe mazingira ni wajana huwezi <laughs> kushindana na wamilele hauwezi kushindana hauwezi kushindana na wamilele ibrahimu akaonask <laughs> hakubadilisha kitanda akubadilisha kitanda hakwenda kunua shuka jipya yale yale kitanda kile kile hema ile ile akatokea isaka oh, no, no, no. <laughs> tombo limekufa uume umekufa lakini mpaka leo wewe hapo ni mtoto wa ibrahimu <laughs> nataka uyachallenge mazingira yako nataka uyaumize mazingira yako nataka uyabane mazingira yako nataka uharibu uso mazingira yako nataka uyachanganye mazingira yako Hayati vitu vidogo mno vidogo mno mazingira yanaongea yataongea nini kipya <laughs> mazingira yaongee nini yana lugha gani yanaongea nini <clears throat> maadamu una neno limetoka kwenye kinywa cha mungu neno ambalo lina mamlaka ya juu kuliko mamlaka zote madam ndio ninasimama ndani ya moyo wako mazingira yakiongea yote ni upuzi yote ni upuuzi ifike mahali watu wa mungu lazima ijulikane tunaamini ripoti ya nani sio kila kitu kinasema hata kama kinasema kitachoka chenyewe kwa sababu hautoi masikio <laughs> kuna mtu watu unasikia sana mazingira unayasikia sana sana leo kwa jina la yesu nimeweka masikio yako pamba hutasikia vitu vinavyoongeaongea ongea. Mm -hmm. oh, kwamba nimechosho hey, msichana gani mwanamke gani una hadhi mm -hmm. ha! kuna lugha chafu mbaya sana zaziyak azitakiwe kuongea na jua mtoto wa mungu lakini hawajaanza kuongea leo na si wa kwanza kwa hiyo unachotakiwa tu ni li libit. siski li vinyamazi vyenyewe huo ndio mpango wa milele huo ndio mpango wa mungu huo ndo mkakati wa kiroho aya ndio maisha ya imani haleluya mpe bwana kelele na sifa mazingira yamebadilishwa mazingira yamenyimwa matakwa yake mazingira yasumbui tena mazingira yachoshi unasema ti silali ulali kwa ajili gani usilali kwa sababu bwana akasema sema leo naliyatamia lineno mungu ameniambia mi nakubalia usipolala hapo nakuona bonge la kitu lakini ulali ulali kwa ajili gani eti fulani kaongea Yaani kwa nini unakuwa mshamba hivyo? kwani nini ni ushamba utaisha lini jamani? Hebu umeshaingia kwenye mji wa kiroho. Lazima utembee kwenye standards za kiroho. Acha kuendelea kwa mshamba mshamba. Hey! hauhitaji ni unakosa msa usiingizi. Ulala, mimi na sijalala. Nini? Yaani anyway, nimeacha miwanzo. Nina tasiele mambo ya leo. Mambo mimi nikaa hapa mimi nakwambia mambo ya bwana kukaa hapa nakupa tu wiki moja hmm, utatishe hapa mjini <coughs> lakini unataka mambo ya watu ya kukae hapa mambo ya mazingira ya unajua ya mazingira kwa nini yamekuja hapo yenyewe yalikuja kwa ajili ya mabaya hmm, lakini kwenye mpango wa, wa umilele wa uzima haya kwa ajili ya mabaya yakifika kwa mtu wa imani yanageuzwa kuwa kwa mema yako <clears throat> yalitegemea tengeneza bonde hey. ya tegemea tengeneza uwanda wa mauti lakini sasa yanageuzwa kuwa ngazi ya kupandia kwenda juu hey. mtu wa imani sikubali kuwa butu ni majira ya kwenda hey, piga kelele na sha nisikia furaha, furaha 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 acha mazingira aibike leo acha mazingira aibike. nisikie kelele za wana wa mungu nisikie kelele za wana wa mungu piga kelele yayumbishe mazingira yayumbishe mazingira yayumbishe mazingira yayumbishe maneno ya wanadamu Eh, sijamwona mtu anayeamini oh, glory to god kwa bwana inua mikono yako anza kumwambia mungu asante